mliokuwa dwaitu ni mwaka na liko naja baitu ni nyimu wame dhulire kuhenda na kakuli ingirilio ni eno ite kutile gai matuini ate jabene yale regia kukuru ni mudhamaki wa Kenya diya kishoki ya galo todu tunaja abeno ma ni mwatu ikilo hega tuwalio horoa ma tutiale hado hega taadidari hado hacheke ili mutio ule adwashe wajikaga adwaye ebu hadu haja abeno nani kuma goro ino ya kwa zine amukirai gado chia kwa watu ya embu tunasema asanti kwa kumchagua huyu rais wetu na tumekuja embu kurudisha mkono kwa sababu simuti tushikilia diyo tumekuja mambo ya manyumba vijana wetu wapate kazi lakini pale maternity rais nimeona iko shida kidogo nimeuliza manases pale wanasema watoto kila siku 20 peke yake munaniangusha vijana munaniangusha lakini rais nimekuhakikishia nimeita mkutano ya kupigana na pombe tariki 12 ndio tumjue hii pombe haramu itaisha namna gani ndio wale vijana yetu wanalala chini ya kitanda watoke chini ya kitanda wakuje juu watoto wafike 50 kila siku nimekuwa na huo nimekuwa na tuhorana na johiere tarejega ni adoiga na maragu tuhorana na johiere tarejega kwa sababu rais hatuwezi kubali. Sisi katika hapa mlima Kenya tulipangiwa na ile serikali ambayo iliondoka. Ambayo walikuwa ni watu walevi. Wakapanga ile pombe yote mbaya ya kumaliza watoto wetu ikaletwa hapa kwa mlima Kenya. Na huyu rais wetu ameniagiza ile pombe mbaya na bangi niongoze kupigana naye. Wangapi wanasema tupigane naye? Kwa hivyo rais watoto ni 20 mwaka huu. Kuanzia next year your excellency kila siku hapa embu kwa hii maternity karida amejenga itakuwa watoto 50 na wewe karida isipokuwa watoto 50 wewe mwenyewe utaenda huko ndani ujue vile utafanya kwa hivyo wewe tushikane